bro. Hmm? Nishikie shapena. Ah, fiti. Mm-hmm. Hmm? Ala. Nini? Mm-hmm. Kijana na kuanga mshenzi. You're blowing my shapena. Tulia. Huyu ni nani tena? Huyu si ni ule msawa mayai? Walai ni ule msawa mayai. Good morning class. Anashauti ya asubuhi yote. My name is Mr. Mark Mwangangi. Mr. Mwagandani. Shut up. I'll be teaching biology. Lakini mbona umode na ka form 2? Ni TP. Oh, teach on practice. Umbe, na vila najifanya mkali hapa. I want maximum cooperation from this class. Ni maximum cooperation. Kwa nini prefect? Mna shout. Assignments, exams. Aye. Wacha. In fact, you have a cut after lunch. Aye, aye. Aya, to start the lesson, I have some questions. Yo, swali endo ulize morio huu. Morio huu? Morio huu, ukulipa mshahara. Useless. We, kijana, can you answer this question? Sijisiki. What do you mean, sijisiki? I can't hear myself. Kijana, question mark. Question mark? You're called Mark, we should be the ones questioning you. Eh? Question tag. Can you answer the question? Wewe na wewe. Hmm? Stop sleeping in my class. Uyo tipia na niambia nini, atajua ajui. Wewe, naenda choo. With whose permission? Unataka kunipeleka? Mbona nikupeleke choo? Unajua wewe ni TP toilet paper, alafu naenda choo, so TP choo. Mm? Mwalimu ona wale. Mm. Shit. Can you share with the class what you're eating? Hey, share with the class. Mm. Yani ilikuwa mchele. Sasa hata mchele ulitoa wapi? Wakisitu. Mm. Chara niende PE. What is wrong with this class? Yeah, teacher. Yes, a focus student. Mm. Ala. What is this? Kimbia tuck shop unilete chapo 7 KDF 2 soda na kitungu. Unatuma mwalimu tuck shop? Kwa mtu nikifungua macho kwa umerudi nazo. We? Huh? Tipi bado kwa hapa? Enter. We unaenda hapa? Ah, mi naenda enter. Entertainment during my lesson? Hai, cheki, mi nitakushikia space. Unanishikia space ya nini? Waendelea kuongea ukichelana peana space yako. Yani nitaritaya kabla nianze. Arsenali, ile team ya golf ama. Na nyinyi backbenchers? Anatuongelesha? Ala, tipi. Can you shut up? You're making noise in my class. Uyu tipi anatuambia ni ati making noise. Wacha tumonyeshe. Noise ndo hiyo sasa. Enda rambamba. Can you keep quiet? Zimeo kitu. Keep quiet. Aya, I'm going to the principal's office. Ati? Ala, menyamaza. Kimbia achura hii. Ama unataka tukusindikize. Haikosi endo morio kudinya. Yani hata munipembelezi. Kimbia. Embarambamba. Majama prinsi ya nakuja. Enya likuwa siri ya sumu jama kuna umama. Yes, bwana principal, this is the class. Wameniita form 2, wameimba embarambamba. They have no respect, mwalimu. Mwalimu, here is my extra work. Ala. Mm-hmm. Here is my extra work. Nimechanganikiwa. These are good students. Minit. Next week's assignment. Mwalimu, you're wasting my time. Ah, pana, wanajifanya principal. Excuse me, Mr. Mwagandani. Hey, Mr. Mwagandani. Aya. Hey. Surely. Kijana, I have a question. According to Vasco da Gama law in organic chemistry, what is the new...